He said,
record dance, come on. Record dance, come on. Record dance, come on. Record dance, check it. Call up a captain. Hey, your side, kill a mutu, wewe. Hey, kill a mutu, your side. Kill a mutu, what can you do? One, two, three. Every dance go up easy. Every high school up easy. Everybody up easy. Busy dancing for Jesus. Every dance go up easy. Every high school up easy. Everybody up easy. Come on, come on. Ate kunande. Kunande. You must kiss him. With the most positive vibe, alongside the one and only beautiful Wambo Kenya, the face and the voice of my generation. Wewe, nakwambia uko na support. Asante sana. Uko na support ya girl child. Ninaona. Asante sana my boys, Pia niko na support ya my boy child. Yeah. So ladies and gentlemen, if you're joining us right about now, unacheki venye tunajibamba, tunaraha, tunajinoi. Sama ni aje? Kabisa, we are having a good time, sindio? Yeah. Nabado, sema nabado. Nabado. Na kama unashangaa tuko maeneo gani, tuko maeneo ya Kiserian. Na shule ni gani? Yes, and indeed we have a great show lined up for you. Kuna vitu kama gani wangu? Kuna school tour, watu wana shule na kaaje. Kuna clubs za shule, kuna talanta, kuna gumzo darasani, ya kuna tuchapiane. There's so much. Pia kuna hype set moto moto hiyo ya Storm the Move. Na the one and only DJ Blue. Kelele yake. Na pia yeah. Tuko na msani. So keep it at Kubash School Life. Angalia beshi yako mwambie pole. Angalia mwingine mwambie pole. Ah, kabisa. And we have a great conversation today. Yes. And the conversation we're having today is about teenage dressing code. Yeah. We wanna find out how do we balance. Kama young people, we want to look good, sindio. Yeah. We want to look young, we want to look fashionable, sindio. Yeah. But how do we strike the balance of looking good and, you know, being presentable, you know? Yeah. Usika indecent, usika inappropriate. And wanna find out, do we dress for ourselves or do we dress for other people? That looks like, do we mind other people when you dress? Yeah, so 0792-1010 is our SMS and WhatsApp number. Na pale kwenye Instagram at Kubamba TV, Facebook at Kubamba TV, official fan page ama at one Kenya across all my socials. I'm at EJD host. Lakini sahi tukaribisha bwana principal. Yeah. Atu adan, sindio? Sindio. Kabisa, karibu sana. Hey! Hey! Aibo! Kabisa, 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 yeah.
So we are so happy to be in this amazing school. We want you to look at that camera. What, say your name, your role, and tell us something about St. Mark's, and even welcome all our dear viewers to this amazing school. Thank you very much. Viewers, welcome to Kubash School Life. Hosted today by St. Mark's Kiserian Mixed Secondary School. We are very excited to welcome you here. My name is Clement Njoroge, the principal of our school here, and we are happy to have you. St. Mark's Kiserian School is a relatively young school. It started in 2008. In fact, it was begun by our primary school next year, and it was hosted by the primary school with 31 students. Since then, it has grown in leaps and bounds. And as we speak right now, we have a population of 1059 students. That is 555 boys and 504 girls. We also have a population of the working force. We have 44 workers, 36 teachers, and 8 non-teaching staff. And we changed our name from Kiserian Mixed on 27th May 2022, because the school is sponsored by the Catholic, and that's when we were christened St. Mark's Kiserian Mixed Academy. Thank you. Amazing. Are you happy to have us today? Are you happy? Tunaleku dance? Tunaleku dance? Aya, wapi kelele ya storm the moon? Wata kutas, kabla principal waende, tupige moja na yeye, sawa? Kila mtu, to the right, to the left. Kila mtu to the right, to the left. Tune to the right, to the left. Kila mtu kama kwaya, pegia teke, teke, rudi tena, teke, rudi kila mtu, teke, rudi. Akienda kuketi makofi, makofi, makofi. Kila mtu wewe, piga makofi. Go, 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 go
Hey, Gosho. Wewe, Gosho. DJ, pull up. Pull up, DJ. Pull up, DJ. Pull up, DJ. Remember, my name is Tom Dibu. This is Kuba School Life. Which school is this? Wadi watu sikia nyumbani. Which school is this? Mikono zote mbili juu. Zote mbili. Kama unanisikia mikono zote mbili juu. Strike. Kila mtu le. Twende wote Gosho. Gosho. Oh, let's go. Everybody, everybody, everybody. Check it. Angalia pole pole. Kila mtu check it out, check it out. Kila mtu check it out, check it out. Very nice. Sasa makofi pole pole. I'm going to go. I'm so blessed.
sabroso. Yes, so many blessings. Everybody, let's go, let's go, pole. Yes, I'm coming and going out. How many is around about? Everybody, that's on book out, carnival. Check it. Where's that guitar? Saint Max, hey! Tuendele, Amadou Siendele! Tuendele, Amadou Siendele! You guys don't remember this is Kuba School Life, work a guitar with your time. Kila mutu guitar, hey! Come on, throw your guitar, uyo! Work a guitar! Work a guitar! The first lady! Work a guitar! I'm gonna pick up on the ball! Now you pick up on the ball! Pick up guitar! 1, 2, 3! Everybody, come on, quiet, go. Napenda tabu, kwa Yesu tabu. Everybody, let's go. That's the deal. God, na devil tunampiga, hat you. Checking life simple, part two. Russo. Go. Wala unahitaji mangoto wewe ni ngoko msupa sana jo atana ati hizo tamta jonga lenga hiyo form hizo kombe anakata kata kila mtu ni moyo mama jo atana na crop kila Friday hizo ni ati kata weka mkono juu makofi. My name is Stop the Move, this is Kuba School Life. She say 1, 2, 3 right left. DJ Willie, pull up. Ladies and gentlemen, I hope you're having a good time right here on Kubash School Life. And of course, I'm still your host, EJ, the host with the most positive vibe. No kiangalia nyuma yetu kitu inaendelea ni kitu inafurahisha. Ni lunchtime, lakini hiyo hype set imekuaje. Niko na captain wa shule. Hadi captain, DJ Raf uko wapi? Hadi captain, nakwambia, imekuaje hiyo hype set? Hiyo dance ilikuwa fitting mbaya. Tumefinish kumalo. Hata naona tu akiona hiyo tu. Ni hivyo, ilikuwa shava tu. Sawa, lakini kesho at least mtapumzika, au sio, si ndio? Ndio, kesho tutapumzika, ni ka weekend. Kabisa. So, ladies and gentlemen, the conversation that we are having today is about teenage dress code. Na niko na tanzia na wewe, useme jina lako, and what are your views about teenage dress code? Unafaa uachiliwe ujichagulie ama inafaa unachaguliwa chenye unavaa? What do you think? What's your name? My name is Marion Mureithi. I think tunafaa to kila mtu avae venye anataka, si venye unachaguliwa kuvaa, cause I think it's your opinion and we mwenyewe ndo una feel ukiwa comfortable venye umevaa, si venye umeambiwa uvae. Yeah. Jina ni nani na wewe unafikiriaje? Yo, I'm Sammy Mureithi. My opinion is tuacheni kufollow kitu watu wanafanya, but pia tuangalie places tunavaa hizi dressing zetu. Let me use an example. Umeenda church, umeenda na ragged, you are seated there. The service ina iko on, ina maybe iko live hadi ime broadcast your live, then mwenye ana akona camera pale manze hadi anazungusha anakupita tu manze. So tuvaeni kitu pia ni dress yetu tumechagua, lakini pia ina impress wasi ubaya venye cameraman atakuona kwenye screen. Inakwambia my friend, my captain, wacha nimalizie nayo, lakini let me hear from you. What's your name? My name is Ann Kamau. And for me, part of dressing, mi usemanga, you dress according to what, how people want to know you. Like, utakuta mse, ame dress kama DJ, ndo utajua ni DJ.
unakuta mwingine amedress kama professor, utajua ni professor. Unakuta mwingine anadress kama lab technician, utajua ni technician. But nowadays our teenage are dressing to types of our clothes that you cannot really understand what professions do they have. Kabisa. Hadi captain, tumemaliza sasa. Niambie, teenies waachiliwe ama wachungwe kidogo, captain? Wachungwe kidogo. Wachungwe. You heard it from him. 0792-1010 is our SMS and WhatsApp number. Wambo Kenya, mbogi yako inasemaje on your end? Thank you so much, EJ na mbogi yako. Na mimi niko na hawa maguys. Maguys, eh? Yeah. Maguys, ah. So to our dear viewers, the topic of the day you are talking about, teenage dress code. You want to know, as young people, how do we strike the balance of looking good, of looking nice, but still you are presentable. Let me hear what these guys have to say about the topic. So niambie jina yako. Kwa majina naitwa Teri Wangeshi. So what inspires your dress code? As a young person, what inspires you to look good? Fashion, weather, na pia nidumishe heshima yangu. Oh, fashion? Yes. Okay, mwingine. Hapa mimi niko na swali kwanza. Nataka kujua, let's say beshte yako amevaa inappropriate. Ni unaweza mwambia ama utogopa kumwambia? Utamwambia? Nani atasema atamwambia? Ehe, utamwambia? Ehe, mbona utamwambia? Nitamwambia kwa sababu nitamwambia ili a change asikuwa na vibe. Ni wasijaibisha, si ndio? Na kuna mtu anasema maybe beshte yangu amevaa vibaya. Mimi sitamwambia, naogopa kumwambia. Kuna mtu anasema hivyo? Ehe. Mimi sitamwambia kwa sababu nitaogopa. Na sitakuwa na ile courage ya kumwambia. Utakuwa na courage? Lakini sinaona amevaa vibaya jamani. So utacha tu ajaibishe? Lakini kuna vile yani huwezi enda direct kwa ya mtu. Oh, so maybe unaweza ngoja hiyo time ishe, alafu kuja kumwambia baadaye. Na hiyo look haikuweza, si ndio? Aya, kuna mwingine inside unataka kwa ehe. Utaambia beshte yako kama amevaa vibaya au utaogopa kumwambia? Actually naweza kuwa na kauoga juu naona nikaa namwaibisha. Ehe. But sio utamwambia, utaacha tu ajaibisha yetu. Hey, utaacha tu. Utaacha ajaibisha. Utaacha ajaibisha. Okay, alafu mimi nataka tu kujua juu hii ni topic ya young people. We do life together, si ndio? So hii teenage dress code. Mimi nataka uangalie mtu mmoja, angalie kamera tuambie what do you have to tell other people about looking good, about the teenage dress code. Ehe. What do you have to tell young people about teenage dress code? Me, what personally I'm gonna say, mwache kuvaa kama malaya wasichana. Wavai vizuri. Yes. Haya, mwingine anyambia utasema aje? About teenage, what will you tell other teens about teenage dress code? Actually, mnafaa tu kuvaa smart kama wewe. Unaona ule umevaa smart? Oh, mimi ni example. Yes, a good example. A good example. Ama kama ni msichana, unajua kuna zile za mashosho pia. Na kuna zile fashion, hizo sasa tunadai. Yeah. Kuna zingine pia zipendezi wazazi na pia sisi. Kuna zile tufai kuvaa, si ndio? Yeah. So I'm advising them. Wavae pretty looking. Amazing, to our dear viewers, umesikia, look good, look pretty, but tusijaibishe. Ama namna gani ma guys? So tunateka short commercial break, keep it at KTN home.